Haya, ndugu yangu, habari yako? Kweli kweli. Ya, kweli. Sasa, unajita nani eneo la Mkuru? Jita Kisagi. Kisagi? Usagi. Oh, Usagi? Usagi bana, oh, ya KU. Sasa, sasa, sasa. Na hii eneo la Mkuru, ni nini ambacho mnaweza tamani sana viongozi wafanyie? Viongozi labda tuweke container hapa za biashara. Za biashara? Na ni nini viongozi wanawaahidi na wafanyi mnaweza tamani sana wafanyie? Hey, viongozi wametuahidi. Hey, wametuahidi mara kaosh, hey, mara manduzi. Vitu watupatie. Mara watatujengea rodi. Eh. Mara watatuletea gari ya county kuna bila takataka. Mara siji nyumba zitakuwa za mawe. So huku mayouth amfanyangi kazi. Huku mayouth amfanyangi kazi. Mayouth kuzina dutu hiyo bia gabi. Sasa na nikiuliza yuko eneo la Mkuru hospitalini mko nazo za 24/7? Hospitali kama tu moja hapa ya Kanju. Inajitaje? Ben Center hii. Ya. Yeah. Ya? Yeah. Ya, yeah. Ni matani tundu inafanya hadi 24 hours. Hizi zingine ukishikwa na malaria usiku kufika kwako. Kiara usiku kufika kwako. Haya. Na vitu ambazo viongozi wamewaahidi katika eneo la Mkuru na hajawafanyia ni kama gani na gani? Wamewaahidi atatuletea ndudi. Eh. Atajengea nyumba za mawe. Eh. Atajengea marodi hivi. Sawa sawa. Ujumbe la mwisho ambao unaweza tamani kuwapatia wa viongozi wakaweza kuwafanyia mayuto wa Mkuru? Wapewe vijana wakazi. Ni wache ujinga. Ikifika masaa siasa wanatuita. Eh. Ikifika masaa kazi wanatugondea. Wache ujinga. Sasa shukrani mwenzangu.